Ciao, Peter Carolina! Waambie kwanza bro, waambie na mzee. Leo usiende pa, waambie njoo huko. Wow, you're gonna like
tumetoka mbali mke wangu. Ila mimi kama huna makalio sikutaki. Mke wangu nisamehe mama. Mimi bila makalio siwezi kufanya kazi. Watu wa Burundi sema makalio. Sema mturinga. Naitwa Kichache Stelenge Wakoti. Amba mama wamba spiriwaya. Amblish Buru. Tini Omori. Ukipenda nite mzeni locha ndanikiwa. Mbwa mimi mbwa nani? Mbwa mimi mbwa ni mambo vipi. Leo nimefurahi kukutana na watu wa Burundi. Nilikuwa nasikiaga wa Burundi Kichache wanakupenda. Nikawa siamini.